Level ya kwanza ni ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Can I play with my nails? Yeah. So you vizuri? Are you sure? Ebu ona. Ebu nishikie. Shika mic. Shika mic. You think I cannot hold this thing? Simbi ni may hold. Better you can lose. I check it, check it. Iko tight bana. Check it. Umetumia bevel gani? Unafaa kutumia? Oma bevels. Bevels. Yeah. Bevels. Yeah, hapo. Hapo. Yeah, mtayari unashika huku mwisho kabisa. Mwisho, mwisho, mwisho. Okay. Jamani na shema, nimesema mwisho. Yes.